ambayo ngeli fanya isi taratibu hizo karna ujwara nsowa kwa mwari wabakia haruma tabiri karu tujwai wakweli nda mweje karu tujwai mzinda mweje karu tujwai mrahafu nda mweje jana ilibakendo se kwa mkwode wanzi yani jana tenapa kajandarmu ya abo mana nguna dhulumu wari dhulumu hai amba witibi ribanu sikuduzi tibi ribanu jana lesu alandalino hasi wanti presidenti amba nungu tu nambia tudhulumu hindi yo jana abunga rondo kazi problemu kiso nziyo ika mkwanti hamanda unu wendo wapangihe iliri fikirie jana ezenda nai ze swarafehe lira swarafehe nti yaru nehe liri wanrao silivano malisha kafunga ranzore nda kayendo ya po ekati yelewa inamna iyo parti duja bavuni yaka nganyi tayari na munga umhono shahamate na mjipanga baadhi ya masuala mwajuhanza ke de farudhu ya taye ya tende ya rumazi asizini na sikazona mbiyeyo ntina uhambia yo vano shanju uhambia yo hamfano na yo Premier Ministre wa Angleterre ta Churchill mara hauzi siwani mru ambu kaya endi ila hule nuka mru heranzi Angleterre hata mje mkolonize endi na abo Irlandi ngeo karibu mwanyu himana indri hamjibu hama kalima menji hama kalima maili lesu ala kwa malahandani hama ambia ukaya isharituahu la rajahunu jahalata la awami wa khiyanata la khawasu ujinga wa hepo vizi populasyo zino ujinga wahu wahi ili bara la kihindi linu uo mwinji daraja yoka kwa tujwe wanzonda wawe kwa tujwe wa mnyinga wanda wawe ipa ngaru wanda wa kwa jema nzeno wa kwa jadu ya hao netrahizo no khainifu wa hoa wa kairi wa hao marandazi ya hao kwa wangu wawo leo wa jojua mwanadamu wangabinga reshi yao ehu nukumori riparo kubali ukayanga riparo ufujifanyila nuko ulande mzungu ndo shiparo akliyete taamur na wale hamandu weka wisa usiha harumanti abu kabana zikiro zende awkande yu wavulano jungwa hundro kaya wesa wajire tira kwa titi yari wende abu disha we hansi dutu vala valodi mwenimua vala ekuto jawa baliza huwa haja wajawa rifarudishazo idhan huka huwa ujinga wahe shab hede ula arjua hama ndo vosi no hadazi wa huwe nzakili wa hao yandi sababu wala waruha waja hono ika leo sisiri jari tanga nyari jukubali ukabani sisiri jojuari fikiri sisiri jojuari rende ilo kosa loka ya baki wanru wa rohensi ani sidabudu iliri shide ridungi nroye mahadisi yani ya nukaurungu za uwa kwa tuja wa kenti sarweza si? Gamjirunguzo mimi hadani. Gamjirunguzo mimi hadani. Kanti na droa ya mtsango wa henti ya hangu yujua kenke apsa. Neneu siku njoka apsa na bangarandora fikire henti ya abo mimi ngamjitu humukaya ima miti muhunu wa ima zaakiliza hangu yuko zilao hunruaji. Yone tafsiri yao. Na sedabudu haendele ya aruma ya mahadisi ya husu ze asizinu mahamungu mili na mili ya huhuru mungu mine na mili gelazimu wanru wende wa fikire zakiri ni za tukiri shakabla ya unji ya haruma nzima hanzime zakiri ni za tukiri zikanza unike mjimli so jimla ye 42 ans za independence positif au negatif fikire ya haru basa mambu kazikiri zikiri wata miti javano njantuwe fikra ya hangu miti mkolo wala inti fikra ya kijeni wa imwa na mkomori waki aswili diya hajavano tuwe fikra heze maslaha henti ya heheli ya dadimu ya ngabu mkwana esi isima warebo alo ya na rohe ndi haruma rendera mwani ujoka humbebeni zungu rjo subtiri jamu kanga rjifakhariyo riganya gabonti nsina hu ivumbua ngasina kia izonde zenti nkuzi risaidia umapesa
basi wakahujuzi sa ngamushi msuive haru maradio poro sotu la arab basi ambo kema doktori wakanayo siku uo wakana madoktori ambo seba la mengo miraru halafu uo mengo miraru wa wawanru wa biro wa haza biro shema doktori wa opie walo haru mentio na ponga roho hunure henda uwanru wa opie wa wendi ni wa wajeni isi longa sila madoktori maka njalisi si le tour tu en rouage en a pas spécialisé la hasa gasi na unai kartina sana yote aibu ya hatu wala ti aibu ya hao eno siku za nchi dazi jokasi tukajao itangarji fakhariyo wala karjalat upande wa yakiba upande wa yakiba upande wa yakiba zina kuzikiri upande wa yakiba kazijakiri na ti hao kosefu kaya keje jokari shindi riji rijilele paro uzi samze wangu mze mrujaye suala sababu ike kabla adhimu ike vanu za mazinu ike rishi ndiye daula inu ibasau hahadara jazinruaji nesingari wanao na mimi nde mbano kuko mimi tiduta njakubali nje njenu ingari haru mwepartu pasuke ingari utumu kanyi duandu matashonga enti inu lafuhate haba fanyarubu wanabiazo shamjo hambia ukaya upande wa akiba zi daula zinungazenshio harumadara jazo karipatiwa karishinde ribasa uhe basi zi daula ziripatao nizibaki ziripatao wanungu warudote na warudunziza nize kondisio zao nize shuruti zao irende haukasisi leo rendu hanzarambe ukakartu wanaho hali hiyo nguwa ublijo warambi ukao kono abonga rjo koblije renge bula msada wa hatu rende satu mfikiru kaya bale fadese weza maza presida azali ya mwando ila wala waka wenzao izabarindi pasuki hamba no kuna ujo ndikite uka goni patoze malizinu urudite unini oblijo nifanyazi wakena ukiri unipateze mali unibulie niwoneze bezweza hangu ne mara ya wangu garanzo hindi uo uwade na yundu mradi waheze asizimu lewoe joka nga sitiyar rikenti hunu rjeheli le panzalali swali lila alivita wakati emele riko du pamela trama onde asuli miminga mintiti shamo shelo riko pamela trama sha e desizyo ika sisi nde raji kubala wakagarlo mela trama rilimi le trama lila idane kalori jarikansi ramba no mwendo unu amfikiruka el marufu ngeo exemplari nkunkunku ilona mo mfano ulona mo mashindano ya raisi wahi daula ne na daula tayinu ya kanzeje se shageze sistemu ngari anzori wahi lopital ya zitanda majana maili wando ya rambe ukanono no na mrati mwasheni ya zitanda shirena mfuka yabo haya tindri idane uungare aminiyo ukaya na exemplari zinji kuwa katika uti zafanyisia kao zidhuru ya kibaya hatu humjo rediktuwaze shuruti zine zikondisi zine zila uvonzi badasida budu usikojuzi fumraru hansi wa kirasmi sheikao sukani shijoka ubalia zi asizi zielesha pangezi asizi pangene zijoka bishara mwezi asizi ee hafla juzi uka hadhiru sika hadhiru ya zeno nguwa zine shindi hurambu wa nguwa hindi ya mwezi zeno nguwa narambuwa tirambuwa nungwe handa nidi ya tontushe mimi haukaya leilu kakabati nafasi ya taifa makhususu lijuwe like hule nezi jiru ya harumati si wono ka sonti pia si warumishu wa henti inu sonti pia si mawatunina henti inu hele kalimala prezida ya liga abilisha mufti ljumhuri nwa nazioni zi absansi hau harumazila zila Maisha kikomori Namdungano wa kikomori Daraje kaori wasuli daraja ya hufa Nando kutuzi ula Ikawo haundu wa nruwa ukarja Mbukwa jejita munga Ila ini Siwanoha maharongwa ho hali haku Sama hui Presidenga mwali Ngutuwa sampanyi hali inu shauka tinarijo udahoni naridi tena na kanti ngena haki kwa nga rambu inu hatu ima ni mjua wota walewo hindi
yanu wakatika unga rendora ale haluwa nga so majilisi niso antipie shawusi kuwaka ikafengiwa na mru ena mru kujwa mbukanja kaba unsino joja no yonde leso mimi na itire bale nam sinabudu arumaye mahadisi ikawo ya joka mchanziani upande wa heze asiz nga joka ya rieshi ya upande jipepu ya guvernuero hele so nagazijam tukufu Hassan Hamad rieshi ya guvernuero hele so alamuali mtukufu Mohamed Said Fazwil Shakar Janshi mtukufu wa salami guvernuero hele so alamuali eza jirehi eza ufushi ya hindi kajajo kiluka haka na buhuwa eza ufushi ya hindi ya romo kakaka havu sisi nga bumbanungu ikawo wakati rilo nushipavu wa kitoto yani riso mao basi dasinu wananyesu wa maore ruduambia ukaya ila ya maore ya urdu ila ila ya komori basi joka hanza enshi komori uju hende komori heli ya nzawe yende yetu joka hanza enshi komori uju ujua jihali kwa ngabu wakazi wangazija ngabu wa mwali ngabu wa maore ngabu wa nzuwa nwende wa enshopari shaila ardhi ye ardhi ila kartu partage nda sina mru hata ye prinsipu yon diyo mloni amfikiru kesheri ya mshinzi shahatu na siomba plasi ya manda zinoe karija ladhi masinga rambao ne shari ya shahatu shahem tukufu mwongozi wa sambi da singa voluwa ye mwanada mujoja neze fikra za utahentinu vataziwa ensantimu basi ngabu mahakama ngabu luwa kunga zimbali ya wata uralwa hito na izo ndeze izo ndo ule mafu wa kihatu shaba ngebwe masala kuyo ukiri wa nruwa ya komea kwa masala kuyo entu shabu haruma daula na vanu esha jale ukale ndo rekonsi ya harumwe asizinu mengoni mwyo de matu mantuntu ya humjulano waise Dabudu, wai Felix, nsi na ujua na wengu ujuka hafanywe tendo ka ngumena sio hayatoa konsipi ngasi haruma meli nzima ibari ya juha mwongu shari mhundunge na hindini nguchezo kaya fuse gena bire kurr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 
مخصوص في نزواني حاول نسوسي كو يكم تسمد وصول ما شبابي هم بقى كفات نفسي وكتوز ولم رتف نمزح لو كلمة زيرو هاو لو كلمة لوتي لها هي لوتي لها بريزيدا شاية دي أزامبا يندي أزامبا شاية وليمة وهاتو وانو منغوني مزي بوفار صلاحية تزا بريزيدا منغوني ميون ديو اللي كلمة هابا يو بوفاري هاي الشاكوي هو حاجة يبرلي الشريعة شيلا وي هم بيزور التفكيانا رافوتي وكاينو كولابانو جبانو كاباتي روحوسا مرتبوها نبانو يوتيها شاهي ميسوكا توندا زوني ساهي إذا نزوتي ساهي إزوزا تما كوموري بيا سيندي رحامبا رمو مواكيلو كايامبا إكاها ووني وانزو ياتشيزي نابو لازم هاروكو سيوا نابو كالجيجا هاو زيرو ولا بفنيا دي بركما وكو جاكا دي بركما ema hayabira asifanyishia baleza ajiri tena azaloika chakubali mimi hanambia mba mimi ntu njaka ntu njua sabari hindi nirenda hata rende haruma kudu ratu huwele wana haruma hadisi yangu mina kajaka ukubali hizi barke maile kaka ukubali ukana rinji haruma mahadisi waja utena tikamina dhuamana muhu haruma lejeshi wakinzu wani basa nambia ukai na mnambia krizi inu eka sambiti dafanya debarke mainu ndo vijua ifanya ujo shida ifanya tamba za barindri mbawe hali wamba paskweni wakati emumwalia johanza ifanya yoto mba wamwali waja wa uwanzu wani mngazi jendu anza ifu zambu wanzu mngazi jendu wa uwanzu wani izo lezi jojo siziwa idhan wawadinga rudiri kosonti pia ranzi mabama na hatimaranya ilu tisu alaka ulazimu vabuliwa vama na wonsi pia kelke sweda rajahe vama na uo ya cheze ni makali mayo kanga rju kutuwa wale yoti ya prezida wae she yunge hutajiao ramanamme ramanamshe ramhun ramtiti reka hapa rodarbishu wa harumabwana reka kaja parodarbishu wa harumabwana sonti pia reke wangu swafi nzima harumasu ala hamandalinu uka kelke suwa sina usubu timbude nje nje na mboka ya si wangasicha au mimbude no na sijabudu sasa ulinjie kuja kilinji ya mhamio wajibu ya huzi sele suala mana haini zambishi hao shano mbuka ya ye asizinu mongoli mwezo ndo za twalie de namna ya utuwai tornant ambesele shatungeza bandu ya wandu watia utaradu di haswa upandu wa hula hujaun kazane lewe ya weweka evanwe tornant nukta ngone mwezi nukta bidizi hadisi wa haruma asiz hawi ni kijalazi mi hadisi ata menga mhombo karuma parti hatu ataki duja ndi parti kon yonde nukta hizo raona kongar hondo kano ekomori ileka vanule o ze ilaji muakata vanule ujwale o ufanya ksidan ziyani kafalu na sharra sha ya ambulance wa ujangoni kwa mbabu za ndongo tazila za utoshinda umuti tosi uha tojua suluswa il marufu sha latindele dalo la hao ikale we tawano eda ula ya kaya ika uhu tajarini kwa na musakina ati hata reshideru wa suluswa madoktori wa kweli kolopitali yoti maanadhali kwa mbu kabalele dalo dalila hakondisi ha asharu titazi nuruzambao ekwelingo kugari kubaliana okaya emanda ya senka sena mambondo wa komori baba nusina ujufumo wa ujo tafsire heli manade manzawa emanda ya senka kweli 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 ne daraja ya fikra hensi inu ngejo shiri wasili shensi mbahano ya ilo suala ejuzi harma konferansi ya morisi ya he emze dawla wahe dunia hajuhudi za wakomori na mwajeni renda hatara wasuli pala ii Rwanda huu baja senka waja rejimu ya saya rejimu ila yenyore ya enerji ila unsipia yenyore zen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 
zero barani pi iko murege juhinde he ilani yori parowoka eturnanti inu nemanda ya senkainu hamangi wa rambuka amalia ijihadia yani inu system ya avortoma ya henis johan za zibungenzi ya harumenti ina dan sisi kartu ikubali hakondisyonzi aunga rujuhu lazimuri kubali ukaya haina mrubanu kujujua ya fanyi manda bili idhan abwe ekondi ngujo fanya jitihadi shabano hili rafanya wanuma la mali wa imla mali ndo tungo pangwa banu pasuko yene mru kujono kakati na bahati orili ende tena idhan kati na haki ya ujwa ya fanya pasuko yene ngujo kange banu ngujo renge shwa joka urenga ya leheli ya joka ya fanyo msa jeje hili ya joka ufanya je senka, senka blanshi ya abira harumanti inu watu ujwa hili ya sulinda huu idhan ilati ilati yewe wangu amonzo abasa bare saranja harumaza turante masala ebanu governor na na vice president ebanu mrada ho fulana lango unandwenda itotsia operation tsaila ya itso mramba ndini ti utsukangu asondeo gatunzao gatunzao ili yako akomora ebanu ngwa fanya ndoko hidi tukatwelewa iko mahala nkola di masisi kanseriji okay turunati yinu nezadu nga zeze ze zilambu ade zaidu nga lazima zitushewa na mea mwanzo ni makini shuka panu wakumori watike wa shangafu vanoi faransa riona oleo iwaho ijingwa hampanza la mahashihwi ni wafome mengomine avahe revolisyo ilaranze a 1799 jusqu'à 1875 i Faransa ya hawili irenge system ya hemgereza watio warenge ya hemarekani warenge ya wala warenge ya wala ili watu wa shinde wa parse daula tsaila ilo stablo wa shinde wa enshi kejatosha wakati wa andiso rengele ambavi shayo ndi wanja harumalha ya hui hansi sharia mshinji ze sharia izo kajato kanzi mambili ili wandu ati joshanga uka haukaba ngabono ngoko nge la dhimu ili ridu randi soa mbae balibala inu tulize mbaku wane karikansi haruma asizi ramba gara ekomorike ndu haruma shanjma abonge la dhimu iki haruma ze nyungwe za tundu uka apreza asizi ngabarjo unja haruma referando mutena automatikma imara yao zisiweza ngo za parhani harume za parhani nga mzikubaliyo wangu mzara yao hudu usoni hunga jozi nga usoni hiyo namna zijoka huja amara haka tula wa hata haruma umkabala wa hizi asizi mana zisa zijanziani humra smishiwa wa hisheka wa usukani ya bawa tkazane lewe ya tkazane huse suala wana wa sinabudu haruma umva unu uo sha lezi husu amharmo pande wahe ye tournant manado bane masalango ya washinji yao yongo tuhumu yokaya iturnanti ile ndi hadzibwa harmo modulo soni wahensi hao hindi garanzo amkubalika linuda lao aroka ukaza ilo andro wasuli bana shabu tkanzani le ukaya yongo aminika urendi hanziba naam yongo je tafsiri ya tournanti sabungo ujo ukaya umusonge ju kirire rewa santa swanto usiku ngare aminyoka ngare dure rwa mjinga nkubi ajakira isi paskwe sisi wendu sisi ranzao nga mtu hamba kama mathalani de sharia shohusuka vale asuli yahe e madepito dungo shangabo madepito wa ruha rumwe makonseye wahe zwa basi harumwe zenti ze sistemu za ranze marekani wanruka wa uheza valala oku abitwahula wala e presida wa hende unome hakaba ni jo kiru siku wakauja na hikma bala jo kiru mara yao ndi waritungulie wandu kwa tie daraja yoshinda wakingi ya mihima heda ula harmon asamble abongenga po madepite heze specialite za wandu wala maesper wanome wao wende kwa na ujo kwa presida wa komisio ngwendo wa kema konsi ya harumansi komisio zila ili wa shidi wafanyizi haziza wa hili ya lathimu eka leo so wararu soga mwato jaila waruka wala jinga waruhon kubini do wato jawa wararu ngabo luwe joka hamba ukangu wa joka udunzi zwamba pavini mwade
ya buti mwedo na kerari na vanu taratibu raiha tizwa inu unu taratibu ya hwe hantizwa ya hwe darasa mpanyiwa ani ya huli honda we unga wana taradu diyo kaya eza pangwazinu nga jukirizi beheku mori huli harakara kando atapie no evanu wanro tilase bala mufti hambasu ala la jamala Abdul Nasir hamba ukaya uzisoka evanu emasuri inu yamba wa masuri ajibu kini ya hatu lesualaru lehe ya iko mwari amba baishu alija hulemevu onrajibu hulemevu haukaini mrungu onuha ya huamboka yo ya hatu wanasidabu du wakatiraniko usangwe launo waswili kanza kabla reja kaza kifkabisa ya mahadisi hatu lithukurumbabe zusue emergence ngajoka ya mhuwa hidawu la hashemeleziza ya ukayetzi ilawe dingo hiho zengonilio iheze ishehitua ho barini ho majini ili wandu dingo hiwa disuwa na upezwa matu wa hezensi iho wandu uendawo ama emergence mundu losoni wa hezensi nga wandu wabuka wani isa ijanziani nga wandu wabayini ijanziani hali nga wandu waraha nga wandu tikaza njue esi dabudu nga weharuma fikira hindi mshileyo kajuzi rika lumwa mwani hudu mjini wazaliwa harumwa iza wazaliwa shaka ituzi ya kakarusele suala ya emergency injanziani hau gaju janziani kui amini hauraha ya emergency injanziani hapo enzima lo mfikiri wa mkwansi unu numa kulio mkwansi unu indi etapu ya mwadu karisari injanziani ya emergency ya emergency kinyuminizu wa nwambao kama variani sao mwenje ujane kwa tindi honi liyo mkana moka japaro kusamba ndo hula na singa zina moi foru ndenzi ya ribire shaba nwaba sanga rondo rabadili akli ya hemkumori rabadili kumporto ma hemkumori idhan emergency sarinja nziyani mwi wafiki nga mwi wafiki a 100% maraba menji wana sidamu duhuli hodu wakati waru kubalia harume mahadisi yanu tikanzani juwe mana mimtangazaji raka ujari hadisi masuala alikanao ni maisha inti siyasa hatasha li alikanao ni maisha jokiri kau kau fikiri waka huja ka Felix tiboka heshima juangu sha Felix mjo ni swala fulani ile swala ile si janja huzisa lo ikaunjo jolijibu dijibu marhaba menji ile swala mimi nilijibu dalini ranza karijanza sisi ndio tubadile Komori ranza au karijanza ikakarije badili ngejo badili wanawajo huja abwe karindo kasi sira ndiso ho ibadili lokali mala mongozi ya vunga kaza kifu banu arudiri hundani har mpango wa saya ho kaya kawati fasiri ya ukaya rifanye matalazo zujumele kalima kuyu lo kai lokal mala falsafa ari karanza ari kakarjanza ikomor ga jo badili ikayir de kasi dira ibadili rahanu ka waja waja ibadili hawkam jenjeza ikuwa jao waja ibadili shangu wajuhi lewa ka uwazi waha wa karmwe tini watende kwa jaka uwanza aswilani kairi wanruwa ibadili sisi ili wanahatu wajao no wajao wailiuka wakana wazi waha wakana mahaba neti marahaba menji karjordiri hundani harumwa mpango wa sante marahaba menji sante shukwe sante marahaba Nouvelle SIM pour seulement 500 francs. Avec un welcome bonus Maxi Rail 500 francs, jusqu'à 2 heures d'appel vers toutes les Comores et avec 5 minutes vers Mayotte et Ouri. 100 mégaoctets d'internet à la vitesse 4G et 15 SMS valables 24 heures. Telma, partout aux Comores, le choix numéro 1. Que des marques chez Nabil, au service du sport. Le numéro 1 dans les articles de sport. Chaussures de foot. Original. Toutes les marques, ballons de sport, marque officielle.
que démarre chez Nabil, c'est aussi des accessoires de sport résistants et approuvés par les institutions sportives. Amateurs de sport, faites-vous plaisir. Que démarre chez Nabil, le numéro 1 dans les articles de sport. Zanyumeni hunu komo telekom. Avasa et kango paro gojojua utatase et lambariaha. Yonyang, lemae étoile ndaru ndaru nne dièse unjie haruma urimasa. Huisa hunjia et lambariaha ho itatsaya. Badayabo gojojua utungue numéro masqué hao numéro visible. Mathalan, wetungua et numéro masqué. Yabo e nambari ya haho isaitata. Ikango wanzo ubenuwe e nambari, lema ya etual ndaru monti diez ne nambari ya hemru wanzao umpa. Zimana huri mask ya Komor Telecom, ngawena uhuri ya utataza hawa uonesa ya nambari ya haho. Komor Telecom, à l'écoute de vos besoins. Tati nkuza panishia hun maswani pavi isa i vunguza beri sujwa jona mbani wa wade ili wa mbanu wa siparu wana topara masani nariwani haswansi nuwade wapalu uwade wapalu baishe uunguza shangu mwananti uwejihisi na ulemevu rahawa jarengadala o enda wafanyize analizi buri uhakikishe yesu haya hao ni nati jarizo nao harumu mazu izi na 17 senda zari shanga zampavi. Zinu analizi za bure zifanyi hao haraka. Narditeke leze iho proje palu haruma ye pari ambwani karibu ni ekol de sante rende rafanyi zi analizi za haka. Namna ya huu rengwa ho homeki, badela mdu hende, mdu rengwa nro. Mwena nyanyi maunu Salmani Hambu, ufanya ziangu ya malozi. Zifanya uleo, yopadwa mwana hane heli na kafanya. Fufu pada mwana nilishukuri yao haku jumao usaidia na huo umawalida nsodu ndani hansi mnaria bala weni nifanya ekonomi bala ne njilia ne jani njeza hamba vihata ya tono kabaha inungi lazimu honi ni ono meki wanipati mapesa tulisi waono wanika mapesa atuma shashi wakati huo katula sivisi jati njeza njoshukuri yao kaya ya hakika tiunru usaili faku upande wa ho demande nano mkubaliwa au ka wana be demandi waonesha ze kriteri za ne conditions za lazimu wanazeleha ya hakika njafanya mfumo ile jawabu ile lijibula alafu mfumo isa mfumo wa pili sitakabidhishwe mali.
tuona.